Kama naitwa Sylvia. Mimi ni mgeni kwenye hiki kijiji. Ila nimekuja namuulizia dada anaitwa Lucy Samuel. Sio utakuwa unamfahamu. Muonekano wako kweli unathibitisha kwamba wewe ni mgeni kwenye hiki kijiji kwa sababu asilimia kubwa sisi wenyewe wakazi wa hiki kijiji tunafahamiana vizuri. Lucy Samuel una mahusiano na gani? Mahusiano yangu makubwa ndio nani rafiki yangu. Na hauna matatizo naye aina yote? Hapana kaka, sina matatizo naye. Wewe dada, umeniuliza kwa heshima sana. Na mimi nataka nikujibu kwa heshima, ila natoa angalizo. Kwa sababu umeingia kwenye hiki kijiji, mimi ndo ninajua mipaka pamoja na mambo yote ya giza na ya mwanga. Kwa hiyo ukinidanganya mimi nikakuelekeza kwa Lucy akaingia kwenye matatizo, itachukukuta wewe mwenyewe ndio utakayejilaumu. Sasa nisije nikakuelekeza kwake mwisho wa siku yakapatikana matatizo mengine. Hapa kijijini sisi tunaishi kwa kupendana na kulindana. Na kuahidi. Na imani hata wewe mwenyewe unaweza ukaja ukanijua baadaye. Sina matatizo naye yote. Nipo kwa nia njema kabisa. Kwa kina Lucy ni pale. Nyumba ile ya kwanza, ya pili ina nyasi, ya tatu ndo kwa kina Lucy. Kwa Lucy Samuel nilikuambia, si ndio? Kwani si ndio leo mhitaji? Ulisema unamtaka Matekete? Samani kaka. Ah. Kuna lingine? Hapana, nashukuru. Yaani mimi nataka nikwambie tu kweli. Ukashirike, usikasirike, uumie, usiumie, ila naomba tu unijibu na kweli. Narudia tena. Yule binti yule niliyokuona umesimama naye asubuhi, ulikuwa unamuelekeza kuelekea wapi? Yule nimemuelekeza kwa mwenyeji wake. Na mwenyeji wake mwenyewe ni Lucy. Kwani vipi? Na wewe umejuaje? Nyondongo bwana. Yaani unajifanya unajitoa ufahamu. Kwanza Nyondongo anatakiwa ufahamu kitu kimoja. Hiki ni kijiji, sio wilaya hii wala sio mkoa. Kusema kwamba mgeni yote atakayeingia katika kijiji hiki sisi tusimfahamu. Kama tu katika kijiji hiki tunaweza kufahamu idadi ya watu wanaoishi katika kijiji hiki na idadi ya nyumba zilizopo katika kijiji hiki. Vipi tusimfahamu mgeni? Ndugu yangu Makurusa. Ndugu yangu sana kwenye hiki kijiji. Ina maana kijiji kizima kumbe kinatambua na wanazengo wa hiki kijiji wameshamulika na kamera zao za asili. Mbavu nini wewe? Muona vukobwege? Mimi naomba usinizeveze. Jibu nilichokuuliza. Amekuja hapa kwa misingi ipi? Na yeye ni kama nani? Jibu nilichokuuliza. Lakini Makurusa, mbona umekuwa na haraka hivyo? Mimi ninavyofahamu ndugu yangu Makurusa, wewe ni mume halali wa yule binti uliyemuoa. Inakuwaje unanihakikisha kutaka kujua yule binti alikuja kufanya nini? Na wakati nimeshakwambia ni mgeni wa mtu fulani. Unanipuzia? Eh? Mmemwona mpumbavu? Mmemwona mpumbavu? Yaani mimi naongea hapa, yeye ananifedhesha. Nyandongo amenifedhesha. Nyandongo anakwambia aje? Nakwambia hivi, ni dharau hizo hizo, ila nakwambia hivi, ule mgeni wako atajuta. Atajuta kuja katika hiki kijiji. Kwanza ana adabu. Baba zigani yale? Ana mpumbavu mkubwa yule. Na nashanza sasa mazingira ya kwanza. Hamna budi. Inabidi tu nianze kuyazoea. Na mimi ufanani na kijijini. Sasa hivi nishaanza kuongea kusikia. Wasichana, mjambo? Mjambo. Habari yako kaka? Kwema tu. Lucy Samuel. Abe kaka. Sijakuona siku kadhaa. Sasa nilikuwa naumwa sana. Ulikuwa unaumwa nini? Mwili tu unanisumbua sana. Pole sana. Asante. Bila shaka sasa hivi uko sawa. Kabisa, nipo sawa sasa hivi. Naona ndugu yako ameshaanza kuzoea mazingira ya hapa kwetu. Kashazoea, na tumekuja kisimani tunajaza maji. Ndio. Kashazoea mazingira. Sawa, Lucy, wewe una kitu kimoja. Nataka nikiseme mbele ya rafiki yako akijue.
Wewe ni binti mzuri sana kwenye kijiji na tunakupenda na kukuheshimu. Lakini swala la huu unyoaji wako huu haufanani kabisa na wewe. Kwa hapa kijijini kiukweli usiendelee kunyoa hivi kwa sababu unaweza kuwapotosha wengi. Na ndio maana unyoaji huu unaweza kukufanya ushindwe kupata mchumba kwa haraka ili wewe ukapata ndoa yako ukasitirika. Kwa hiyo ombi langu zikikua hizi nywele hizi usinyoe kama hivyo. Unanielewa? Nakuelewa. Unajua Lucy? Sasa ndio alinisaidia mimi kufika kwa haraka nyumbani kwenu. Ila anaonekana mstaarabu. Oh. Mstaarabu kiasi chake. Ila da mambo yake. Lakini kwa nini unasema kiasi yake? Hata milikani yule. Bana awe mkali. Na akiamua kuuliza maswali. Kama hakimu. Inaonekana maana alivyokuja kwa mbwembo kutupigia tena panga kwenye huo mnazi. Maana nikwambia sabiriki yule. Lucy, nimekuitia hapa tuzungumze mambo ya msingi. Na sitaki mazungumzo yetu wanakijiji wengine wayajue kwa sababu ya yule mgeni wako. Mimi ndo nimempokea kwa mara ya kwanza na nikamuelekeza aje kwako. Ila lengo kubwa ni kutaka kujua yule dada unasema ni ndugu yako. Lakini ni udugu wa aina gani huo, kwa sababu wanakijiji wote sisi tunafahamu kwamba Lucy Samuel ni binti aliondokewa na wazazi wake wote wawili. Hana baba, hana mama. Na kama umeondokewa na wazazi wawili maana yake wewe ni yatima. Lakini pia ukiacha wazazi, huna ndugu wa aina yoyote. Sasa yule dada inakuwaje unamuita dada yako? Yule dadangu Hayari. Sawa, dada yako Hayari. Sasa na wewe umefahamiana naye vipi wakati wewe haujawahi kufika mjini? Ni kweli sijawahi kufika mjini na sijawahi kutamani kuishi mjini kwa sababu napaogopa sana. Ila yule dada nimejuana naye kupitia njia ya mtandao. Mtandao? Ndio. Mtandao gani? Mtandao wa Facebook. Na tulikuwa tunachat tu kama marafiki. Yeye akanihitaji niende kwao nikapanyue. Nikamwambia mimi siwezi kufika huko. Ila yeye nilipomwambia njoo kwetu, ndo kama zero usomuone. Kaja. Hakika. Kweli maisha yamebadilika. Ina maana kufahamiana naye kupitia mtandao tu wa Facebook ndo yeye imsababishe kufika huku kijijini? Ni urafiki tu kaka kama sina. Basi sawa, haina shida. Mimi nafikiri tu ni kuombe ishi naye vizuri. Na nakuuliza haya kwa sababu mimi ndo nimempokea na nikamuelekeza aje kwako. Hivyo baadhi ya wanakijiji wengi wanaamini mimi hapa Nyondongo baada kukutana naye basi kuna kitu cha ziada. Nikuombe tu kama kutakuwa na jambo lolote la siri lake yeye basi uniambie. Mimi nitakusaidia nifuate niambie kaka kuna kitu chochote ambacho kipo kwake yeye labda amekifuata hapa. Lakini si unaishi naye vizuri tu hana tatizo? Hana shida kabisa, nimeshinai vizuri. Yuko sawa? Yuko sawa kabisa. Basi nenda tutawasiliana baadaye. Kama kutakuwa kuna chochote utaniambia. Dada. Samani. Habari yako dada? Salama. Mimi naitwa Silvia Amos. Unaitwa nani? Mimi naitwa Sara Nyonyinyo. Mimi ni mgeni hapa kwenye kijiji chenu. Usiseme kijiji chenu, sema kijiji chetu. Maana na wewe upo humu humu. Ah, hivyo utakuwa unamfahamu dada anaitwa Lucy Samuel. Oh, Lucy Samuel.
Niyo namfahamu. Kwani mnafahamiana? Eh, tunafahamiana naye kwa sababu ndio mimi mgeni wake. Ah. Inaonekana kwenye kijiji chenu mnafahamiana vizuri eh? Ha, bila shaka. Hata ujaji wako asilimia kubwa na kijiji unaofahamu. Basi sana, nashukuru. Ila karibu sana. Asante. Umesema unaitwa dada nani? Sara. Ah, dada Sara. Haya, asante. Haya, karibu. Haya. Unajua wewe mwanamke mimi unanikwaza sana. Hivi unajua? Yaani wewe hujawahi kwenda sehemu, ukawahi kurudi kwa haraka. Hata siku moja hujawahi kutokea. Juzi nimekwambia nenda gengeni kanunue nyanya. Yaani mwendo wa dakika 3 tu kwenda na kurudi, wewe umerudi baada ya masaa 6. Mimi nishinde na njaa kama mume wako. Naomba nisamehe mume wangu, sitarudia tena. Ah, kwa hiyo nyinyi wanawake huwa mnatenda makosa, alafu mnatumia kivuli cha kuomba msamaha ili mradi tu msamehewe, si ndio? Yaani sisi tuwe za mwama, mazamwamwa. Yaani sisi tuwe mazamwamwa, si ndio? Unaniona mimi za mwamwa, si ndio? Hapana mume wangu. Kwa hiyo hivi ambavyo mimi naishi na wewe kwa upendo, kwa busara, kwa kukulinda, wewe unaona mimi nakosea? Nikwambie tu mke wangu. Mimi sipendi kuishi na wewe au sitaki kuishi na wewe kwa mfumo dume. Sitaki kabisa kuishi na wewe kwa mfumo dume. Na ndio maana kila unachokitaka mimi nakifanya. Panapostahili kama mwanaume kukusaidia wewe mke wangu, mimi nakusaidia. Naosha vyombo wakati mwingine, mimi nakupikia ugali wakati mwingine nakufulia nguo zako za ndani, sio mimi? Kwa sababu ya upendo tu. Lakini wewe mbona unionyeshi mahaba? Unataka tuishije? Tuishi kwa mfumo dume? Tarudia tena mume wangu, naomba unisamehe. Eh? Nimeteleza tu. Yaani unakela sana, yaani unanikwaza sana wewe. Hivi unajua kwamba kuna tukio moja ulilifanya mimi lilinichukiza sana. Mbangu nimeteleza, sawa tena. Yaani kuna vitu nataka niongee lakini naona kama nitakusema vibaya. Nenda bwana, nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Unaitwa nani? Naitwa Chichi. Ah. Jina lako zuri. Amekupa nani? Amenipa bibi yangu. Ah. Chichi, unasoma? Mimi nasoma. Unasoma kidato cha ngapi? Nasoma kidato cha 3. Ila kwa hiyo unaweza maswali mengi. Alafu ndo kwanza tunaonana. Hata tufahamiane. Niwe halali chochicho. Binadamu ili wafahamiane ni lazima ulizane maswali. Na wanyama ili wafahamiane lazima wakutane marishoni. Hai, yote unaweza kunisha kujua. Mbona na haraka hivyo nimekuja? Hapana ujaniuzi. Ila mtu mnaishi naye nyumbani. Akinituma, atendi kabisa mchinga kuli nyumbani. Kwani unaishi na nani? Naishi na kaka yangu. Kweli? Wewe binti, hivi mgeni wako anatambulika na ngazi yoyote kwenye hiki kijiji? Sijakuelewa nini maana yako. Unielewa? Sasa kama hujanielewa narudia tena. Kama umeziba masikio yako mama, fungua masikio yako. Fungua masikio yako kama yamefunga. Nakwambia hivi, yule mgeni wako wewe, yule mgeni wako wewe, yule mfupi yule kibushuti yule. Yule mgeni wako wewe, yule kibushuti yule mfupi yule, mwenye miguu kama bata. Anatambuliwa na serikali ya kijiji hiki, anatambuliwa? Au wamekuja tu? Sidhani kama muhimu sana kutambuliwa nao serikali au mwenyekiti.
Sidhani kama ni muhimu sana. Ah, udhani kama muhimu eh? Au udhani kabisa, si ndio? Sasa mimi nakwambiaje? Wewe usidhani. Si udhani. Nakwambia hivi, kama siku nitamkuta tatizo lolote kubwa au baya, basi hapo ndio utauona umuhimu wa huyo mgeni wako kumpeleka katika serikali ya kijiji akatambulike. Sidhani kama tunaweza tukapata matatizo ya kwenda kumshirikisha huyo mwenyekiti wa kijiji. Sioni kama kuna umuhimu. Wewe betua tu midomo. Kinyanya kama unaweza kupata tatizo ya kumshirikisha mwenyekiti wa kijiji. Panki kama kaburi la mtoto alokufa juzi. Lakini nakwambiaje? Nakwambiaje? Utajuta wewe nakwambia. Mimi nakwambia betua tu midomo. Betu utajuta. Kwanza nafurahi umeweza kuitikia wito wangu na kuweza kukutana hapa. Lakini pia najivunia niwe kuwa sehemu ya wenyeji wangu hapa kijijini kama alivyokuwa Lucy Samuel. Bila shaka. Sawa, dhumuni kubwa la kuwaita hapa ni kuendeleza kuwaelekeza namna ya afya ya uzazi. Kwa sababu mimi ni mwanamke na nyinyi kama wanawake kuna kila namna ya kuweza kufahamu afya ya uzazi. Ukiangalia asilimia kubwa ya wanawake wengi iwe mjini au vijijini wamekosa kabisa elimu hii ya uzazi. Tumekuwa tunaingia kwenye janga kubwa sana la kubeba mimba bila si wenyewe kutaka au bila kutarajiwa, kitu ambacho napelekea hata uchumi wetu pia unaweza kuyumba kwa sisi upande wa wanawake. Hivyo kama tukiwa tumepata elimu ya afya ya uzazi inaweza kutusaidia kwa namna kubwa sana kuweza kujiepusha katika hilo. Sijui mtakuwa mmenielewa vizuri. Tumekuelewa. Kwa mfano, mmeiona hii? Hii ni kondom. Na hii kondom inatumika kwa mwanaume. Mwanaume anatakiwa aivae pindi pale ambapo mnakuwa mnafanya tendo ili kuweza kusaidia kupunguza idadi ya mimba zisizotarajiwa. Mmenielewa sawa sawa? Ndiyo. Kwa hiyo na hii kondom inatumika mara moja tu. Kwa sababu ukiweza kuendeleza kuitumia kwa mara inayozidi mara moja inaweza ikapelekea pia wewe kupata mimba zisizotarajiwa. Inaweza ikatoboka, inaweza ikachanika, zile kitu ambacho kinatoka kwa mwanaume kikapita moja kwa moja kikakuingia bila wewe kujua. Sawa? Kwa hiyo inatakiwa utumie mara moja na anayetumia ni mwanaume wako. Hii ni njia moja ya kuzuia mimba zisizotarajiwa. Tujitahidi sana kuweza kuitumia hii kondom. Itatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Wewe kama mwanamke mwenye familia yako na hata kama binti ambaye baadaye utakuja kuitwa mama. Jambo hili nimelifikiria peke yangu kwa muda mrefu. Lakini sikulipatia majibu. Na nimeona si vyema kuendelea kuliwazia nikiwa mwenyewe wakati mhusika mkuu upo. Nataka kujua ile kondom mliokuwa mmeonyeshwa pale ilikuwa inahusiana na nini? Ile kondom kaka ilikuwa kama sehemu ya mfano mazungumzo yetu. Sawa. Lakini nilikuwa mnazungumzia kitu gani hasa mpaka kondom iwe sehemu ya mazungumzo yenu? Unajua kwa huku ninashangaza sana kuonekana watoto wa kike naonyeshana kondom wa kiume. Ni mambo tu mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kike. Hivyo kaka, sidhani kama kuna umuhimu wa kuyajua. Sawa, inawezekana ikawa sio muhimu kuyajua kwa sababu zenu binafsi watoto wa kike kutokana na makusudio. Lakini nilikuwa na haki ya kutaka kujua kutokana na nilichokiona pale sio sehemu ya utamaduni wetu. Japo naamini ni kitu cha kawaida kwa maisha ya sasa. Mimi nataka tu nikuelekeze kitu. Unajua haya mambo wakati mwingine usipoyafikiria vizuri unaweza kumchukia mtu. Lakini ukituliza akili huwezi kumchukia mtu yoyote. Chuchu,
Napenda uwe mtu ambaye unafanya vitu kwa faida. Sitaki unaiga kufanya vitu ambavyo una imani havitakuwa na faida na wewe. Kwa hiyo ujitahidi uishi kwa mipaka kwa sababu wewe ni mwanafunzi. Na uwe unaelewa kwamba mimi kaka yako sipendi uwe mtu ambaye unaweza kuyafanya mambo ambayo hayawezi kutuletea faida sisi wote. Kanishukule panga ili niende kwenye majukumu yangu. Ndio umechoka? Sio sana kiasi chake, sio sana. Ah, mpe wangu. Be. Hivi kwa nini siku hizi wewe umekuwa na tabia za kuchipukia kama uyoga? Yaani sehemu yoyote yenye rutuba, uyoga huo unaota bila wasiwasi. Unamaanisha nini? Kwa nini unakuniambia kwamba hujanielewa ninachokizungumza, sio? Sielewi unamaanisha nini. Kwa hiyo muda wote hapa mimi nampigia mbuzi gitaa, si ndio? Au unafurahisha mdomo wangu mimi? Sielewe chochote. Uelewe? Yaani kiukweli mimi siwalaumu kabisa wanaume wanaopiga wake zao. Kama wanawake wenyewe ndo kama nyinyi wa aina yako, mimi siwalaumu. Siwalaumu kabisa. Na huku tunapoelekea huku, nitakuja kukuvunja kiuno. Nitakuja kukupiga ngumi moja ya kiuno wewe mpaka utajuta. Na usipoangalia naweza kukupiga tikisi. Bunge la teke. Piga teke moja la shingo. Ukafie mbali huko. Shenzi. Mimi nakwambia, kama utaendelea na hiyo tabia, naona ninavyochukua, kama utaendelea nayo, nitakuvunja kichwa. Hivi hivi nitakuvunja kichwa. Cheza na mimi tu. Hapo utaona ba Chicho, ndio. Mimi na imani tukimpa nafasi kubwa sana mda Silvia, tutajifunza mengi. Maana elimu yake ni kubwa sana na ina maana sana. Hakika dada sana. Kiukweli mimi nimeanza kujihusisha na mahusiano. Tena nikiwa mumbumbu kabisa nisielewa kitu chochote. Bila elimu dada Silvia, ningeangukia pua. Ni kweli. Vipi kusana na somo la kondomu? Ulielewa vizuri? Nimeelewa kabisa, tena nimeelewa vizuri sana. Ni vyema kama unaweza kuelewa. Na kushauri kuwa makini kuzingatia maelekezo hata njia za kutumia. Kama angekuja mapema, sidhani kama ningeingia kwenye mtumbo wa vibwengo kuzalishwa mapema. Na imani amekuja na msaada mkubwa sana hapa kijijini. Sana sana. Haya. Ndugu yangu Nyondongo, yale binafsi yangu hata mimi nilianza kupata shaka kabisa kuhusu jua yule mwanamke katika hiki kijiji. Yaani nilianza kupata shaka kabisa. Lakini sijui kwa nini wewe unaendelea kumngangania yule binti na kumuona ni wa maana sana katika hiki kijiji. Sijui kwa nini ndugu yangu. Makurusa. Unajua tusiwe hivyo sisi wana kijiji. Mimi nakutegemea kwa mambo mengi sana ndugu yangu. Wewe ni mtu wa karibu wa watu wengi, lakini watu wanakuchukia kutokana na hivyo ulivyo. Niseme tu, hebu tujaribu kumpa nafasi. Tumpe nafasi kwanza. Inawezekana yule ana kitu cha ziada. Ili Nyondongo ndo nakutoa akili kabisa. Unampa nafasi ya nini yule binti? Eh? Tunampa nafasi ya kitu gani katika kijiji? Tumpe nafasi aendelee kuharibu na kijiji? Azikamati akili za wasichana wote wa kijiji hiki au wanaume wote ambao ni wapumbavu hawana akili katika kijiji hiki? Kwa sababu yule binti mimi namuona ni mjanja mjanja yule. Mimi nakwambia yule binti ni mjanja mjanja. Unataka umpe nafasi gani? Aya, wewe kama Nyondongo unampa nafasi gani? Afanya nini? Makurusa. Nasema hivi. Ili usichukiwe na wengi kama wanavyokuchukia. Hebu jaribu kuwa unaishi 50 kwa 50.
Wakati mwingine sio kila jambo ulifanye hivi tu. Na kila mpigana vita ana malengo yake. Sasa sidhani kama kuna umuhimu wa kuyasema hayo unayosema. Lakini pia huwezi kumvua samaki aliyefumba mdomo. Umeona? Hawezi kula chambo chako. Umeona? Unazungumza nini na habari za samaki hapa? Eh? Tunazungumzia habari ya binti yule binti, unazungumzia habari ya samaki hapa. Hapa kuna bahari hapa. Samaki anapata nini katika kijiji? Yeye unaweza kuleta misemo ya kizamani. Unajua wewe mwana ngojela, mwana tenzi. Tunazungumzia habari ya binti kuja katika kijiji hiki. Yule binti afukuzwe, hilo ndio jambo la maana. Makurusa wewe mkorofi sana. Sio ukorofi nakwambia ukweli. Kwenye kijiji chote kinafahamu kwamba wewe mkorofi. Kijiji chote hujapata rafiki ni mimi tu. Tena mimi nakuvumilia kwa mapungufu hayo. Hebu jaribu kuwa sehemu ya jamii yako basi. Sio kila kitu. Jamani, wewe umezidi. Wewe umezidi unampaje nafasi mtu kama yule? Umjui alipotokea? Au unataka tu uwe na kijiji? Hayo ndio mambo ya kijingo unaoendekeza wewe bwana. Unaenda kwenye kile kibarua twende. Ujamaa angepata urefu. Kwanza poleni na changamoto mnazokutana nazo kwa wapendwa wenu. Asante sana. Ila naomba leo usitumie muda mwingi, maana naogopa kugombezwa na mume wangu. Sawa, msijali. Leo sitaweza kutumia muda mwingi. Nianze tu kwa kusema hakuna kitu kibaya hapa duniani kama kuwa mjinga mbele ya mwanadamu mwenzako. Na hakuna pia kitu kizuri duniani kama ukiwa mwelevu, msikivu. Niishie tu hapo kwa leo ili muweze kuwa majukumu mengine nyumbani. Asante sana Silvia. Sawa, karibuni tena. Wewe, Chochicho. Wewe muda wote nakutafuta kule nyumbani, kumbe uko huko shambani. Ndio kaka. Haya, ni hivi, kikao cha dharura. Kuanzia leo hapa ninapozungumza ni kwamba kama unahitaji kujiingiza kwenye mahusiano, ule mchezo unaopendwa na watu wengi, wa baba na mama, ni vyema ukaniambia. Nishirikishe mimi kaka yako. Kaka. Mbona umefika mbali huko? Hapana. Sijafika mbali. Naomba usinichukulie vibaya. Kwa sababu hiki ni kitu cha kawaida. Mimi ni kaka yako. Kama utajiingiza kwenye mahusiano alafu kanificha mimi, kuna uwezekano mkubwa wa kujikuta unaharibikiwa. Ombi langu katika mawili yale ambayo nimeyanyoshea vidole viwili, nataka unifahamishe ili niwe sehemu ya watu muhimu kwako. Mimi ndo nimeanza hayo unayotaka wewe sasa hivi. Na ndio maana umetoka kule, uko hapa, uko unafanya hivi. Unatafuta mtandao. Watu wa mjini wanasema network. Unataka kumpigia nani? Mimi niacha nyumbani. Tuna ndugu yote ambaye yuko mjini au sehemu yoyote. Kuna mtu na mawasiliano naye, na ndio maana sasa hivi unakuja kutafuta huo mtandao ili mradi tu uwasiliane naye. Umeshakushaanza. Mimi ni kaka mwema na ni kaka wa kisasa ambaye najua mienendo ya watoto wa kike. Ila sitakuacha alafu baadaye niseme si nilijua tu. Mimi sio kati ya hao. Mimi nakuchana live. Nakwambia live. Ukiwa tayari niambie kaka, mimi nina utayari sasa hivi wa kuanza mahusiano, usinifiche. Tumeelewa vizuri? Ufanye uto. Nianze kwa kusema kuwa humo vijijini wengi wamekosa elimu ya ufahamu. Na hivi nimeshawahi kujiuliza kwa nini miaka hii mabinti wengi wanabeba mimba na wanazaa bila wasiwasi? Hapana. Ni kweli. Hii inatokana na kukosa elimu ya ufahamu. Ila da Silvia, ndio. Kwa kuwa wewe mwokozi umekuja hapa kijijini, na imani wadada wote hapa kijijini tutanusulika na hili janga. Aswa Kichicho, bila shaka. Ila da Silvia, jana kaka unajua alinistaajabisha. Kitu gani tena hicho kinakushangaza?
aliniambia kuwa kama nitaanza kujihusisha na mahusiano eti nimweleze kila kitu ili aweze kunishauri. Hivi amefanya jambo zuri? Tena nampongeza sana, amefanya kazi nzuri. Je, mimi nafikiria kwamba atakuwa amekosea? Jana nilikwambia umpongeze kaka yako, na lengo kuu ni kwa mambo mawili tu. Moja, amekuondoa woga na amekufanya uwe jasiri na uwe huru kumwambia jambo lolote kwa muda wote. Lakini pili, kakako anakutakia maisha mema, na ndio maana amekuwa tayari kukuambia yote hayo, ila hatakiwi sana kubweteka katika hilo. Nadhani utakuwa umenielewa. Nimekuelewa da Silvia. Vizuri sana mdogo wangu, nafurahi kama utakuwa umenielewa. Nikutakia siku njema mdogo wangu. Nawe pia. Ndiyo Silvia, mimi nilimwambia hivyo. Kweli kabisa, nilimwambia hivyo. Lengo kubwa hasa ni nini? Lengo kubwa Silvia ni kwamba sitaki mdogo wangu athiriwe na mambo ya mahusiano. Sitaki apate matatizo ya aina yoyote. Vizuri sana. Kwani ataathiriwa na nini hasa? Moja ya athari atakazozipata ni yeye kutokuwa na ufahamu kupitia mahusiano. Na mimi kama kaka yake nisingependa awe miongoni mwa mabinti ambao wanayaingia mahusiano kiwa hajui kitu chochote. Yaani ninachokitaka kila kwenye hatua zake za mahusiano anishirikishe ili niweze kumshauri. Nimwambie wewe umeanzisha mahusiano na mtu fulani. Basi kama una malengo fulani, tumia kinga, mfano kondomu na vitu vingine ambavyo vinaweza kumsaidia yeye. Unajua binti kama yule ambaye anachipukia, nina imani kwa sasa hivi lazima akutane na wanaume ambao watakuwa wanamhitaji. Iwe wanaume kumhitaji yeye ama yeye kuwahitaji wanaume, kutokana na yeye anakuwa ume unamruhusu. Kwa hiyo nisingependa yeye awe sehemu ya wale mabinti walioharibikiwa kama wanavyoonekana mabinti wengine kwenye hiki kijiji. Shangaa umri wake mpaka sasa hivi sijawahi kusikia mbeba mimba. Kitu ambacho kinanipa faraja sana. Kwenye kijiji hiki umri alionao yeye yule, kama hana mimba basi ashatoa zaidi ya 6 ama 5. Tena kwa kutoa kupitia miti ya kienyeji, dawa za kienyeji, ni hatari sana. Na lengo kuu la hili ni kwamba sitaki yeye awe sehemu ya mifano iliyokuwa mpu. Yaani mifano mpu ni ile kwamba fulani amefanya vile na ameharibikiwa. Mimi nataka awe sehemu ya mifano ambayo inaweza kutuletea faida sisi wote. Mimi, kaka yake na watu wengine. Muoneni mdogo wake Nyondongo. Mbona hajapata mimba? Mbona anasoma? Mbona anafanya hivi? Yaani zile sifa zilizo njema. Hilo ndo kusudio langu. Inaonekana unampenda sana ndugu yako eh? Kwa asilimia kubwa sana. Nampenda sana yule mdogo wangu. Nampenda chochicho kuliko kiki chochote. Unajua si tumbaki wawili tu. Hivyo amekuwa kama moja ya watu ambao nawategemea wao waje kuniokoa mimi kwenye maisha ya baadaye. Na ndio maana nadiriki kumpenda sana kama ambavyo wewe unafikiri ama ulivyonukuu. Silvia, bila shaka umeshazoea kijiji chetu hiki. Kidogo kidogo wana Nyondongo. Sawa sawa. Basi mimi nitaenda kule juu mara moja, tutaonana baadaye. Sawa, hakuna shida. Naomba uniwe radhi kukutana kwa wakati. Bila shaka Sara. Alafu pia juzi nilikuwa na rafiki yako. Sijui ali kufanulia kuhusu chochote, maana nilimpa elimu kuhusiana na kujikinga kwa mimba. Hapana, hiyo naweza kundadavulia kwa haraka zaidi. Wala usijali, nitakupatia elimu ya kujikinga kwa mimba zote zisizotarajiwa ambazo ni 7, ingawa zipo nyingi. Moja ni njia ya kutumia vidonge. 2 ni kwa kutumia sindano. 3 ni njia ya kopa ama vitanzi.
na nne ni njia ya kutumia kondomu wewe au mume wako, na njia ya tano ni njia ya mume wako kupizi nje. Ni hizo tu kwa leo. Mbona njia nyingi sana hizo? Mbona hizo ni njia chache sana? Kuna njia 12. Basi sijali hizo zingine. Utaniambia siku nyingine. Basi sawa, ngoja tu tuishie hapa kwa leo. Siku nyingine nitakuendelezea zote. Haina shida, nashukuru sana. Haya. Uchote haraka kidogo na mimi hapo ni nifanye mambo. Kutake siku njema. Haya, asante. Nashukuru sana kwa kunishukuru. Kisa kukumruhusu mdogo wangu kukutana na wewe. Sio kitu kibaya. Nimefurahi. Lakini furaha yangu inaweza kuingia shubiri pindi nitakapogundua kwamba umenisifu kinafiki. Yaani unaning'onga aliyakuwa umetoa sifa. Wala bwana Nyandongo, sifa zangu si za kinafiki. Zimetoka moyoni. Aha. Sawa. Na unaweza ukaniambia dhamira ya wewe kuniita hapa? Natamani sana iwe hivyo. Ila sidhani kama utakuwa na muda wa kutosha ula. Ah. Kumbe nataka muda kutosha eh? Sidhani kama ninao muda mwingine wa kutosha zaidi ya muda ulionao. Na kama unahitaji mazungumzo yako, unataka kuzungumza na mimi kuwa na muda wa ziada unaotosheleza, kwa kweli sina. Labda tu nikwambie ni utafute muda mwingine. Na matumaini yangu ni kwamba mtu yoyote mwenye jambo la heri, mwenye kutaka kuwakilisha ujumbe wake ulio wa heri, sidhani kama anahitaji utulivu sana. Lakini kwako wewe inaonekana unahitaji utulivu ulio kithiri, na ndio maana unataka muda wa ziada. Kwa leo sina muda. Na muda ambao nimeutumia hapa utoshe. Kama Mwenyezi Mungu atampendeza, tutaonana tena. Sawa. Ila ni vizuri zaidi kama ungenipatia muda wako mwingi. Ili uweze kujifunza mengi kutoka kwangu. Nina imani ungefurahia. Kwa leo nitaongea kwa juhudi tu ili Sara aweze kumwona mumewe. Ni hivi, hedhi ya mwanamke huja kila mwezi, na kila mwanamke ana siku zake za kuzihesabu. Inaweza ikawa ni siku mbili, siku tatu, nne, tano mpaka saba. Yapo wapo wanaopitiliza. Hapo sasa ni kipengele. Wadada wengi wameshindwa kuzihesabu siku zao mara tu pale baada ya kumaliza period zao, na kupelekea kushika mimba zisizotarajiwa. Ipo hivi, unapokuwa umemaliza period yako, inahitajika uhesabu siku tano baada tu ya kumaliza period yako, unakuwa uko salama kufanya chochote. Na baada ya kuhesabu hizo siku tano, hesabu siku 11 tu. Hizo ni siku za hatari. Lakini baada ya hizo siku, unaweza kufanya chochote na ukawa huru kabisa. Na baada ya hapo, unasubiria mzunguko mwingine. Lakini wadada wengi wanashindwa kujua hilo. Nadhani utakuwa umeelewa.
Nakwanza siku kumi na moja hatari. Nijipe. Toka zile siku tano ambazo zilizokuwa za hatari, ndio hesabu yako inaanzia hapa. Safi. Umenukuu vyema sana Chochicho. Na kwenye hilo hakuna wingi wala uchache. Kikubwa unahitajika ujue kuhesabu siku zako. Aha, sasa nimeelewa. Basi naomba tuishie hapo kwa leo ili tuendelee na majukumu mengine. Asante da Silvia. Marhaba. Ehe. Ehe, wewe binti wa Dar es Salaam? Unaelekea wapi? Kwa hiyo unajifanya wewe ndo mwenyeji kwenye kijiji, si ndio? Unakijua kijiji, unakijua? Nakijua, nakijua kaka, nakijua ndo maana naelekea huko na kuelekea. Alafu ngoja nikwambie. Kaka najua unanichukia sana. Ila tambua kwamba hakuna utofauti wa kivuli cha mzungu wala cha Mswahili. Tofauti ni maumbile tu. Unasemaje wewe? Unaniambiaje? Hivi wewe unanijua mimi wewe? Wewe unaniangalia maneno yako kwa kuiga mimi? Hivi hakuna hakuna utofauti wa kivuli cha mzungu wala cha Mswahili. Unanijua mimi unaniangalia maneno yangu? Mimi naitwa Makurusa. Umesikia vizuri? Na heshima kubwa sana kwenye kijiji. Watu wote wa kijiji hiki wanaheshimu. Wake nge mmoja anaongelea maneno kama hayo. Hivi nikuulize swali moja. Hivi baba yako ana msaada wote katika hiki kijiji? Anakijua hiki kijiji mpaka kinapata maendeleo kimepataje? Ninakuuliza. Hivi kwani nimekosea wapi? Mbona unaongea vitu ambavyo sivielewi? Kwa sababu kwa hiyo ulijue. Eh? Kwa hiyo ulichokiongea hapo unaona wewe ndio umemaliza sasa. Hata kama ukiniuliza nimemaliza. Huwezi kutofautisha kati ya pini au kushona. Unaniambiaje? Unaniambiaje? Eh? Nishai kuzalishwa ni kama mwana miaka 16. Mara tu baada ya kumaliza darasa la 6. Kwa hiyo darasa la 6 ndo kumaliza? Kwa huku kijijini, ukimaliza darasa la 7, wazazi hawezi kukuendeleza kimasomo. Bali tu atakupa shamba, uendeleze kulima, na sina somo tena. Hii ni changamoto sana. Najua mwanao yuko wapi. Mwanangu alifariki na kupiga mtoto wa nne. Pole sana Sara. Nimane umeshasahau. Ni kweli, nimeshasahau yote. Naomba nawe kurudi nyumbani. Tutaendelea siku nyingine. Sawa. Nikutakie kila la heri. Ila usikate tamaa. Tupo pamoja. Nathubutu kusema kuwa ujaji wa Ureda hapa kijijini umeleta ukombozi mkubwa sana, hasa hasa kwa sisi wanawake, kwa sababu anatupa elimu iliyo bora, na kama akiendelea kuwepo hapa kijijini, na kuhakikishia kuwa sisi wanawake tutakuwa imara na elimu yake itatunufaisha sana. Matumaini yangu ni kwamba hizo sifa unazomtiririshia ni sifa za kweli, wala sio sifa za kutaka kuilainisha nafsi yangu ili nikuache wewe karibu na yeye. Matumaini mengine nilionayo kuwa haunidanganyi. Kaka, siwezi nikakudanganya. Na hata kama ningekudanganya haitosaidia. Hakika. Hata kunidanganya, haitasaidia.
Mimi natambua kuwa mtoto wa kike anapoamua kufanya jambo lake la aina yoyote, kila kitu kwenye maamuzi yake kuhusiana na hilo jambo anakiona kiko sawa tu, bila kujali kinaweza kumpa manufaa ama kinaweza kumpa hasara. Kwa hiyo mimi sishangai wewe kumsifu yule dada kwa namna uliyomsifu, na siwezi kukatisha tamaa eti nikwambie usile naye karibu, kwa sababu inawezekana faida unaijua wewe mimi nisijui. Kubwa zaidi unatakiwa tu uendelee kuwa mwelevu. Mengi nilishakusha sema kupitia mfumo wa maisha yetu sisi watu wawili, lakini pia hata taswira ya kijiji ya maisha ya watu wote kwa ujumla. Chichicho, wanasema mla kala leo, aliyekula jana hajala. Kwenye hiki kijiji kuna mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo ni kuwaona mabinti walio wengi wenye umri mdogo, kuanzia miaka 13, 14, 16 hadi 18, wakiwa wanamiliki watoto wawili, mmoja na mwingine hadi watatu. Yaani watoto zao wenyewe wa kuwazaa. Hiyo yote inatokana na nini? Mimi niseme tu, hayo yote yanatokana na mabinti wenyewe kutokupata elimu ya ufahamu kupitia swala zima la mahusiano. Lakini pia wazazi wengi ndio wamekuwa vyanzo vya mabinti kupoteza uhakika wa maisha yao. Wazazi wengi wamekuwa ndio vyanzo vya kufanya mabinti wawe wanapotea, wawe wanazaa kama hivyo ovyo ovyo, kwa sababu ukiangalia ni kwamba mzazi hana muda wa kukaa na binti na kumwelekeza baadhi ya vitu vya msingi ambavyo vina umuhimu kwenye maisha yake. Yaani hata ule uthubutu kumwambia mwanangu unakuwa, na kama unakuwa utafuatwa na wavulana. Wavulana watakuhitaji, watahitaji penzi lako, lakini mwisho wa siku watahitaji kufanya tendo na wewe. Je, unajilinda na lipi? Faida iko wapi ya hicho utakachojihusisha nacho, na hasara iko wapi? Wazazi wengi hawana muda huo, na wengi wanafikiria kama watafanya hivyo maana yake ni kwamba yeye anaona kama anamshawishi bintie kuanza kufanya mapenzi. Kwa hiyo yani hawana muda kabisa ya kuwapa elimu hizo. Na ndio maana wanapotea kabisa. Si unajua mtu anaingia sehemu haelewi, ana ufahamu wote. Inaonekana wewe kaka una ufahamu kuhusu watu wa huko. Ni kweli Silvia. Mimi nina ufahamu mkubwa sana kupitia maisha ya watu wa huku. Lakini na imani kwenye hili ninalozungumzia kuhusu upotevu wa mabinti na kujihusisha katika mahusiano bila kuwa na uhakika wa kile wanachofanya, siamini kama ni vijijini tu. Hata huko mjini ambako wewe umetoka mambo ni yale yale. Sio? Yeah, mimi nikuombe Silvia. Karibu sana kwa mara nyingine kwenye kijiji chetu. Lakini najua kwa muda uliopo hapa kuna changamoto nyingi sana utakutana nazo. Kabiliana nazo. Nina imani siku moja utakuja kueleweka. Sasa niseme
asante sana kwa kunitia moyo. Na nina imani nina uwezo wa kupambana na changamoto hizo. Sara. Wewe Sara? Ndio. Em njoo hapa kwanza. Bema wangu nini? Ehe, kulikuwa na kitu nimekisahau ndo nimekikumbuka sasa hivi. Nikaona kabla sijamaliza jambo langu tuzungumze vizuri. Usinitie hila. Sitaki kuonekana mimi na hila. Wala nikaonekana mimi nanongwa. Maana vizuri? Sawa nakusikiliza. Hivi. Wewe huo karibu wa wewe na binti wa Dar es Salaam ulianza lini? Mume wangu. Ukaribu wetu hauna kitu kibaya chochote. Na sio kama tunadili jambo baya la kuza kumzuru mtu, hapana. Kwa hiyo wewe yule binti wa Dar es Salaam unamjua sana, unamjua miaka mingi, si ndio? Hapana. Ilo karibu wetu sisi. Ni mambo tu yake anake tunajaribu kuzungumza. Mambo yake anake mnaongea, si ndio? Hivi unakumbuka kama kuna siku nilikwambia kwamba sasa hivi tabia zako zinachipuka kama uyoga? Unakumbuka mzuri? Sasa maana yangu ilikuwa ni hii. Ule binti wa Dar es Salaam nyinyi anawaharibu. Ana chochote kile anachokifanya kwa nyinyi. Ana washawishi ujinga. Hivi wewe ulishawahi kumuona wapi binti wa Dar es Salaam akaja kuleta maadili katika kijiji? Ana hekima gani? Mimi ninavyojua mimi hekima nyingi zinatoka vijijini. Hekima zinatoka mijini. Hekima tangulizi zinatoka mijini. Nilikwambia nitakuvunja mimi kiuno, umesikia? Nilikwambia nitakuvunja kiuno. Na kumbe hiki sasa ndio nakipatia picha. Hiki ndio kinachokufanya wewe uchelewe sehemu. Nikikutuma unaenda kukutana na yule mshenzi, unarudi. Anakukutanisha na mabwana, unarudi. Yule atakuja kukuletea magonjo wewe. Ana atakacho kufundisha wewe. Mabinti wengi wa Dar es Salaam wanakuja katika hivi vijiji kuharibu wanawake za watu na watoto za watu. Ndicho anachokifanya yule binti. Atakufundisha nidhamu gani? Ni hivi, niliwahi kukwambia kuwa sitaki niishi na wewe kwa mfumo dume. Ndio maana nikakwambia viomba nakusaidia kuosha, kila kitu nakusaidia kufanya. Kwa sababu ya mapenzi yangu. Sasa usinichefue. Usinikele. Usinifanye nikuchukie. Nikakuchinja usiku mimi nikapata kesi. Wewe ni wa kwangu mimi. Wewe nilikuoa mimi. Hakuna mwanakijiji yoyote aliyekuoa wewe. Nilikutolea mahali mimi kwa baba yako mzazi. Na mchenga wangu mimi alikuwa Suma Kingomela. Peke yake. Mbona huyo Kingomela akuja huku kushawishi vibaya? Mimi ndio nina mamlaka kwako. Kwa hiyo mimi ndio serikali yako. Mwelewa vizuri? Rais mimi, waziri mkuu mimi, makamu wa rais mimi. Hakuna mtu mwingine. Nani? Mbavu. Hake unaita kero? Kwa kunizalilisha katika kijiji? Naamini, wewe ukinielewa, utakuwa baruzi mzuri sana kwa wenzako. Ndiyo, Da Silvia. Wanawake wengi kwenye hichi kijiji, wamejawa na ukakasi wa kutokuelewa siku zao. Na inapelekea kushiriki tendo bila kutumia kinga. Na hilo ndo wimbi ambalo linasumbua wanawake wengi. Sio hapa kijijini tu, hata huko mjini. Unaweza kumuona mdada amebeba mtoto. Na ukimuuliza huyo mtoto ulimdhamiria, lakini yeye atakataa kata kata. Tena kukataa kwake atakataa kutulisha kichwa. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana hapa kijijini. Ndiyo, Da Silvia. Ila naamini kwa ushirikiano tunaweza tukafanya kazi nzuri kwa pamoja. Niseme tu tuna mwanzo mzuri. Naamini tutaweza kutatua shida zote zinazopatikana kijijini haswa kwa upande wa wanawake. Kikubwa tushirikiane tu ili tumalize vyema. Sawa, mkombozi wetu. Hakuna shida, mdogo wangu. Mimi nipo kwa ajili ya wanawake wenzangu kama nyinyi. Bila shaka nyinyi wote, nyinyi wawili, mmetoka kwa yule dada mfundisha mambo ya nongono, si ndio?
Si ndio? Ndio. Mbona wewe ujibu? Ndio. Ajibu ndio, sio ndio. Ndio. Kwa hiyo umeenda kupata elimu ya mambo ya ngono ili mje mtusumbue, si ndio? Ndio mume wangu. Lakini ndarasa kwa ajili ya wanawake. Na natusaidia sana sisi mabinti. Sasa mimi nakwambieni hivi. Mwambieni huyo dada mfundisha ngono. Siku zake za kuishi zinahesabika. Siku zake za kuishi duniani zinahesabika na siku zake za kuishi katika kijiji hiki pia zinahesabika. Sio mnaelewa vizuri? Sio mnaelewa vizuri? Ndio. Kwa hiyo kama mnataka kupata elimu, basi hakikisheni kwa siku anawapa elimu hata mara 10 zaidi. Ili mradi tu siku mkimkosa katika kijiji hiki au msipomuona tena, msijiulize. Mjue kabisa makurusa kashafanya kazi yake. Lakini kaka, yule dada ana umuhimu mkubwa sana kwa sisi wanao. Ndio yeye ndo mkombozi wetu. Yeye ndo mkombozi wenu eh? Kwa hiyo yeye amekuwa Yesu Kristo. Si ndio? Yeye amekuwa Yesu Kristo. Awe mkombozi wenu yeye amekuwa Yesu Kristo. Sasa nakwambieni hivi, mwambieni huyo dada, mimi ni sawa sawa na Pilato. Yaani huyo Pilato huyo anasugua. Huyo Pilato mimi ndo nilikuwa nampa elimu. Ngoja mmoja, nitakuja kumnyonga. Hivi hivi. Dual second moto kali bruni. Kwanza niseme tu nimefurahi tumekutana na tuweze kuzungumza jambo ambalo lina mwelekeo mzuri katika kijiji chetu. Kama inavyoonekana katika kijiji chetu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Kila mtu anafikiria lake, kila mtu anawaza la kwake, wengine wanakuwa na majaziba. Inaweza kupelekea matatizo kwenye familia. Lakini mimi na swali ambalo nataka nikuulize baba. Hivi ninachokisikia kwamba unashawishi wasichana, wanawake, wengine ambao wana waume, wengine hawana waume kufanya ngono zembe. Akiwemo mke wa yule mheshimiwa. Nina ukweli gani bila? Ni kweli mwenyekiti. Kati ya watu ya kati ya wanawake ambao na wapa elimu elekezi, mmoja wapo ni mke wa makurusa. Lakini mimi siwafundishi ngono zembe mwenyekiti. Nipo kwa ajili ya kufundisha na kuwapa elimu elekezi ambayo itawasaidia kujiepusha na mimba zisizofikirika. Na ukiangalia hata wewe mwenyekiti, asilimia kubwa ya hapa kijijini wanawake wengi wamekuwa wakibeba mimba zisizofikirika ama zisizotarajiwa. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kukumbusha jamii yetu. Ninaelewa kwa kiasi na niseme tu ni jambo zuri. Lakini sasa kuna mashaka ambayo mimi ninayo. Kwa nini darasa lako unalolifanya taarifa zake kwangu hazijafika? Hapo hapo mwenyekiti, hapo ndo umeongea. Yaani hapo umeongea pointi. Mwambie. Na kama ni kweli taarifa hizo hazijafika kwangu, kuna tetesi ambazo zinaonekana kwamba watu unaofanya nao hilo swala au hilo darasa ni wachache. Hapo kuna namna gani ya watu kuweza kuelewa kile ambacho wao wanakifanya? Mwenyekiti, kwa kwanza, yaani ukizungumzia wachache usisahau na mwanamke wangu mimi. Yaani unapozungumzia wachache mzungumzie na mwanamke wangu mimi. Yumo ujue. Hebu tuelewe. Toa maelezo. Tueleze kwamba ni kuna kitu gani hapo. Kwanza ni yeye radhi mwenyekiti wangu. Kwa kutokupa taarifa kwa kazi yangu. Pili, nadiriki kudili na watu wachache. Kutokana wana kijiji wengi wanazana kama waliokuwa nayo bwana makurusa, kwa kuamini kwamba kupata elimu ya afya ya uzazi ni kumuelekeza kuwa aende akafanye ngono zembe, ambayo inapelekea kutokuweza kupata elimu ambayo naitoa. Lakini naamini kama uwepo wangu kuendelea kuwepo hapa, tutaendelea kufundishana zaidi na kupata elimu ya kuweza kujikinga na mimba zisizotarajiwa. Ni hayo tu mwenyekiti. Na imani hilo ni jambo zuri. Na kwa hakika kama wana kijiji kwanza tunatakiwa tupongeze. Lakini pia bwana makurusi, sasa hivi tunatakiwa tuungane katika swala hili, kwa sababu mimi kwangu nalichukulia ni jambo ambalo sio baya. Na ni jambo ambalo watu sasa upitie njia sahihi ya ofisi ya kijiji ili watu wengine wote waweze kupata kufahamu na tukifanya. Kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake,
kila mtu anajisigana na uelewa kwa jambo fulani. Kwa hiyo mimi naona tu ni jambo ambalo nalibariki liendelee kufanyika kwa ukombozi wa kijiji chetu. Mimi naelewa unashika nini? Unashika nini? Eh? Wewe unasema tumemaliza hapa. Yeye alipoongea mwenyekiti unasema ndo kabaliza. Acha bwana usitende kama tena. Lengo lao ni kujifunza hasa kwenye mambo yao ya kike. Sasa kwa jambo analolifanya, hata unavyoona wanawake wanashirikiana naye, wanakwenda kwake kwa ajili ya kujifunza, maana yake ni msaada kwa hao wanawake, kuwasaidia wao na jamii zao kutambua jinsi gani wanatakiwa waishi, jinsi gani wanatakiwa wawe katika jamii zao, wao na familia zao. Sasa kitu ambacho nimefurahi, mkeo pia naye alikuwa ni mmoja kati ya kuhitaji elimu. Sasa mimi nafikiri na wewe uwe mmoja kati ya kumsapoti mkeo kwa ajili ya familia zetu. Jamii yetu ina matatizo mengi, hasa kwenye kupata mimba za utotoni, ndoa ambazo hazijatimiza umri, haziendani na dini, haziendani na serikali wala na mila zetu. Ni kutokana na mambo yanayoingiliana kwenye namna ya maisha. Yule dada katika kijiji chetu atatukomboa. Matatizo yanakuwa mengi ya ubakaji, mimba chini ya umri. Sasa kama amejitokeza mtu kwenye kijiji chetu anatupa msaada wa dizaini hii, mimi na wewe inabidi tumuunge mkono. Lakini pia mkeo anatakiwa pewe sifa, kwa sababu yeye ni mtu muhimu kwenye familia yako. Na ndio maana mimi nakuomba wewe na mwingine yoyote tumuongezee uwezo wa kufanya jambo lake, ili mradi aweze kuwa msaada kwetu, kwa jamii yetu. Watoto wa kike, ndugu yangu, kufuatilia masuala yao ni shida.